Hey, mambo vipi? Kwenye Yesaya Software tayari nimekwisha kutengeneza website, nimekwisha kutengeneza app, na saizi ninataka nitengeneze a chatbot ambayo pia itakuwa inafanya kazi kunisaidia kujibu baadhi ya maswali. So hii chatbot itakuwa unaweza kusema kwamba what is the latest release labda ya episode ya wiki hii, then ile chatbot itaweza kujibu, au kuna article gani mpya ambayo imetoka kwenye Yesaya Software, pia itaweza kukujibu maswali. Na haya maswali mengine ambayo ni personal ninaweza kuyaweka kwenye chatbot, pia kaweza kawa na kusaidia kujibu maswali kama hayo. Sasa lengo langu pia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ninatumia njia nzuri zaidi katika kufanya hiki kazi. Tayari nimekwisha kufanya na Dialogflow ambayo iko powered by Google, lakini pia kuna chatbot conversational platform nyingi tu ambazo unaweza kuzitumia hapa, lakini kwangu platform ya choice kabisa imekuwa ni Rasa. Kwa nini Rasa? Rasa ni kwa sababu inakuwa na uwezo ule wako, yani wewe mwenyewe unaweza ukai-self host kwenye server zako, then ukaitumia vile ambavyo unataka. Kwa hiyo zile data, ile training yote inakaa kwenye server yako. Ukilinganisha Dialogflow kwamba tuna train, lakini zile training na ile brain yote ya chatbot yako inakaa kwenye server za Google, and huwezi kuiweka kwenye infrastructure yako. So that was my choice kwa Rasa, and it's very good. Lakini pia inanipatia kama vile hands-on kuhakikisha kwamba kila kitu ninakifanya mwenyewe. It gives me that power to customize as much as I can. Kwa hapa nimekupeleka kwenye website hii hapa ya rasa.com. Pia unaweza ukapitia hapo kaangalia mambo gani ambayo wanayafanya ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo lengo langu ilikuwa ni kuhakikisha na ukiangalia hapa chini Rasa inatumika na wadau mbalimbali kama hawa Adobe na wengine wengi. So I don't want to mention on that. Lakini ni tool nzuri kabisa ambayo imeweza kutusaidia. Kwa hiyo kubwa ambalo nilazungumza kuhusu Rasa ni kwamba unaweza kuiweka kwenye server zako. Na ukiweka kwenye server zako means unaweza ile brain nzima ya chatbot inakaa kwenye infrastructure yako, compared kwenye Dialogflow ambako ile brain inaenda kukaa kwenye server za Google, wakati wewe uko unabakia tu na ile service ambayo unaweza kaitumia. So far so good. Nikawa nimejaribu kufanya installation. Sasa nikipita hapa kwenye documentation, moja ya hatua ambazo zilitakiwa nifanye kwenye installation ilikuwa ni kutumia Docker. It was a challenge ambayo nilikuwa nimekubali kuifanyia kazi. So option ambayo imewekwa hapa ni kutumia Docker Compose, ambayo kulikuwa kuna script inatakiwa kuirun ili iweze kufanya kazi kwenye Docker kwenye server yako, ambao pia nimeweza kufanya hicho kitu. Hatua zilikuwepo ni mbili tu. Ya kwanza ni kudownload hiyo Rasa X, lakini pia hatua ya pili ni kuinstall. Lakini nilikuwa nina challenge moja kwamba tayari kwenye server yangu nimehost Yesaya Software.co.tz ambayo inabeba website yangu. Sasa nimeintroduce hii Docker au hiyo container kwamba ije ifanye kazi na yenyewe kuja kufanyia kazi, yani ionekane kwenye hiyo server moja. Sikutaka kuongeza gharama za kuhost hii chatbot pembeni kwenye server nyingine. So I want to use the same infrastructure kuhakikisha kwamba ninapata hizo huduma zote mbili, website pamoja na chatbot. So hiyo ndo kazi ambayo nilikuwa ninaifanya hapo. Na utaona hapa baada ya kukamilisha hiyo nimeiweka kwenye bot.yesayasoftware.co.tz, ambako hapo ndipo ile backend au the infrastructure ya chatbot imekaa kwenye hiyo subdomain ambayo nimeitengeneza. Na kubwa kabisa hapa, ili hii chatbot yangu iweze kufanya kazi, ilitakiwa pia ni integrate na SSL certificate kuhakikisha kwamba connection inakuwa iko secure. So hiyo ni changamoto nyingine ambayo nilipata kuipitia. So nikienda hapa na pia ngoja hapa nikufungulie tu kwamba pia hata kwa upande wa nani sasa wa SSL na domain nimefanya hizo kazi kupitia Cloudflare. Ina manage domain yangu. Kwa hiyo subdomains na nini vyote nimevimanage kwenye Cloudflare. So nikienda ndani zaidi utakuta kuna hapa nimeconnect kwenye server yangu kupitia SSH. Kwa hapa niko kwenye server na unaona hapo kuna
vitu vitatu ambavyo nimevihost, lakini kubwa kabisa ni hiyo bot.yesaya.co.tz ambako ndo chatbot ambako tumeiweka. Nikiingia hapo nitakwenda kwenye folder la etc. So hizo ni command za Linux which you probably ngwani ni zoom kidogo hapo. Kwa nitaenda kwenye hilo folder la etc na pia nitakwenda kwenye Nginx. Sasa kwenye Nginx hapa ndiko ambako kila kitu kinafanyika. Unaweza kuona hapo kuna vitu vingi, lakini tunataka kuingia kwenye folder linaitwa site available ambako hapo ndio nitalist hizo configuration za kila site ambayo niko nayo kwenye website yangu. Kwenye ls kwa nimelist hizo file. Unaweza kuona hapo kuna server zangu pia zile 3 ambazo zinafanya kazi. Lakini zote hizi ukiingia sasa kwenye DigitalOcean utakuta kuna kitu kinaitwa Droplet. Droplet ni kama server moja. Sasa kwenye hiyo server moja unaweza kuweka application zaidi ya moja. So ndio kitu ambacho tumefanya hapo. Unikienda labda tu kwenye hizi configuration moja wapo, labda nikisema vim alafu nikasema hiyo bot.yesaya.co.tz. So hapa utakuta kwamba server itakuwa ina listen kwenye port hiyo 443, na hapa nimetumia hizo certificates za SSL kuziweka hapo, na pia nimeweka jina la server ambalo niko nayo. Lakini kuna kitu hapa ambacho kinaitwa proxy reverse kwenye hii Docker. Kwa hapa inasema kwamba hii system yangu itarani kwenye localhost, yani huko ndani ya hiyo server, lakini itakuwa inasikiliza kwenye port hii hapa, lakini i-forward sasa hiyo port au fanya hiyo proxy reverse kwenda kwenye hii hapa port pamoja na domain hii hapa ambayo au server name hii hapa ambayo umeiweka. So hiyo ndio challenge kubwa ambayo nilikuwa nayo. Sasa nikirudi hapa nikienda pia kwenye etc, the infrastructure ya Rasa imekuwa installed kwenye hilo folder ambako hapa ndani yake zoom a bit. Hapa ndani yake kuna vitu vingi ambavyo viko, lakini kubwa ni kwamba kuna hii hapa Docker Compose ambayo yenyewe ndio inafanya hiyo kazi. Na nikijaribu hapa kulist kwa mfano services ambazo zina run hapa, kwa mfano sudo docker niseme ps, utaona vitu ambavyo vina run. Na lile jambo ambalo nilikuwa nimekuambia kwamba inakwenda kwenye localhost, lakini pia ina forward kwenye hii hapa port kutokea kwenye hii hapa port ndani ya Docker. So hii hapa ni port ambayo iko ndani ya Docker, alafu hii ndio port ambayo inasikiliza nje ya Docker. Ndio vitu ambavyo hivyo nilikuwa nimevifanyia configuration kuhakikisha kwamba system yangu inaweza kulisoma hilo file nje ya Docker na kuweza kuforward au kufanya hiyo proxy reverse kwenda kwenye subdomain ambayo nimeitengeneza na configuration zake ambazo ziko hapa kama unavyoona. So ninaweza labda nikakuonesha faili lingine la muhimu hapa ambalo linaitwa dockercompose.yaml. Hilo ndo faili pia la muhimu sana ambalo pia unatakiwa pia ulifanyie kazi kuhakikisha kwamba unabadilisha hizo port, kwa sababu by default ukileta hii tunahitaji hii Rasa inakuwa inatumia port 80 na zile port zingine ambazo ni default, lakini tayari kwenye hii server yangu nina listen kwenye port 80. Kwa unakuta inafanya kama kuna conflict ambayo ipo, ambayo sasa inakuwa sio poa sana kuhakikisha kwamba hiyo kazi inafanyika vizuri. Kwa unaweza ukaona hapa kuna hicho kitu ambacho nimefanya marekebisho hapa. Hapa ilikuwa ni port 80, port 443. Kwa hapo nimeongeza hiyo 10 kwamba ni 1080 na 10443 kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mambo sio mengi sana. Kubwa kwamba ni namna gani unaweza kufanya hicho kitu. Na kama sijaeleweka vizuri, ngoja nirudie tena challenge ambayo ipo kwamba unakuwepo una server ambayo tayari na run, na kwenye hiyo server nina domain ambayo nimelink pamoja na hiyo server. But this time around ninataka sasa kufanya, nimeongeza Docker component au hiyo Docker container ambayo itakuwa inafanya kazi na ile application nyingine ambayo haiko kwenye Docker. Nikasema okay, basi nataka nitengeneze subdomain ya hii server ambayo ya hii application ambayo ina run, ambayo ilikuwa ni yesaya.co.tz, niongeze nyingine inaitwa bot.yesaya.co.tz, kisha ni link sasa ile application iliyoko kwenye Docker na hii ambayo iko kwenye server ya kawaida,
then nitoke nje, then mtu aweze kuangalia. Hicho ndo kazi kubwa ambayo nilikuwa nimefanya. So na pia nimeweza kufanya integration ya Chatbot na Telegram. Ukiingia hapa sasa kwenye Rasa X ambayo ndo server ambayo tumeinstall, unaweza hapa kuona kuna conversation ambazo zinaendelea kwenye Telegram na conversation ambazo zilikuwa zimeendelea ndani humu ya Rasa ambayo nilikuwa nafanya hayo majaribio. So nimeweza kulink up na hiyo Telegram, na naamini baada ya marekebisho machache itakuwa ready, and I'll tell you where utaweza kuipata hiyo chatbot na kuanza kusoma hayo mambo mawili matatu kutoka kwenye Yesaya Software, ambayo hii chatbot itakuwa inanihudumia. Unauliza tu maswali kama vile unakuwa unazungumza na mimi, lakini unakuwa unaongea na chatbot. Mpaka wakati mwingine. So ndo hiyo update nilikuwa nataka nikupatie. Asante.